السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيت أستاذ محسن كوكا فورست وستيك المجارو katika مدرسة فوزية. Tukuzangu kasuda yetu hii tumeimba kwa nia ya kumuomba Mwenyezi Mungu atukinge na shari na ijaze mioyo yetu kheri, pia Mwenyezi Mungu atuepushe na moto wa jahannam, na pia tumemuomba Mwenyezi Mungu katika kasuda hii atuingize katika pepo yake kwa radhi zake. Ndugu zangu, kwa wale ambao watahitaji kasuda zetu watatupata katika namba 06 28 84 27 37. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.